Hello, asanteni kwa wote mnao subscribe katika chaneli ya Waziwazi TV. Na wewe ambao uja subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupokea video zetu ambazo tutakuwa tunazituma. Leo nazungumzia mada yetu moja nzuri kama tulivyozoea. Mapenzi ni maisha na maisha ni mapenzi na maisha ni raha burudani na yakichanganyikana na mapenzi. Kwa sababu mapenzi yameshika pande zote mbili. Uwe maskini, uwe tajiri, wote tutahitaji kufanya kitu kinachoitwa mapenzi. Siku ya leo nimekuja na mada yetu inayohusu utamu, yani ni nzuri, inayohusu uke ulio tayari kutombwa. Na ni uke gani ambao uko tayari kutombwa na ni jinsi gani natakiwa uwe ili ujue kwamba mwanamke wangu amelizika kwa hapa anahitajika kutombwa. Hapo ndipo tunachoendelea kitu ambacho kinahitajika. Ujue mwanamke wako ni kitu gani ambacho anahitajika, umuone kwamba hapo kweli mke wangu yupo tayari kwa ajili ya kutombwa. Hata kama mwanamke hajalizika lakini anajua kwamba hapa mume wangu kweli amenilizisha. Kitu cha kwanza, kwanza kabisa inatakiwa katika ile kuma yake inatakiwa utokee ule utelezi. Ule utelezi uteute. Yaani ule uteute nao uzungumzia kwa sababu tumekuwa wanawake wengi unakuta mwanaume akata anaingiza mbolo yake kwako. Unakuta unatumia mate. Umeona? Kuweka. Sasa sizungumzia hapa kwamba kati na kuandaa labda mwanaume alichukua mate wakati wa kukuandaa ndo ukawa kama vile huku kumelainika ndo ukasema uteute, hapana. Yaani ule uteute ni uteute wa asili. Yaani ni uteute ambao unatokana na baada mwanaume kukuchezea, yani kukushika viungo vyako ambapo wewe akakutomasa mpaka ukajisikia tendo lile la ile kama utamu sasa huo. Sasa kitu ambacho nakuja kuzungumzia ambacho kinahusiana na hicho kitu ambacho nasema inatakiwa uwe huo uteute unakuweje. Ni uteute yani wenye utelezi. Yani ni uteute yani kabisa wa mnato mnato. Hapo kweli utajua kwamba mwanamke wangu kuma yako ipo tayari kutombwa. Umeona? Na kingine unaweza kumkuta mwanamke mwingine ana maji maji. Yanaweza kawa maji maji, umeona? Lakini naye inakuta ni asili yake jinsi anavyokuwa na utamu. Lakini mara nyingi sana uke lazima uwe na utelezi. Umeona? Kwa hiyo hapo ndipo utakapojua kwamba mwanamke wangu tayari kwa ajili ya kutombwa. Na kitu cha pili, uke unakuwa laini. Yaani ule uke unakuwa laini na unavimba kiasi. Umeona? Kwa ukiona uke ule umekuwa laini, yani ni uke mmoja, yani mlaini na unavimba, yani maungo yake yanakuwa yametuna kiasi. Kwa sababu ninavyozungumzia hivyo, na kuna wanawake wengine barabarani ukitembea ukiona kama vile walivyovaa suruali, unakuta kabisa mwanamke sehemu zake za siri zile zimevimba. Yaani zimejaa. Yaani wengine mpaka wanatumiaga kuna vitambaa fulani wanavyotumia kuvibana kule ili mtu hata kivaa suruali kipita pale uke unakuwa kama umevimba. Kwa sababu wanaume wengi wanapenda mwanamke uke uwe mnene, ule mke wa kuvimba. Umeona? Kwa hata barabarani huko unamotembea. Kwa mfano uke wako kwa unaonekana vizuri, unakuta mwanaume lazima atupe jicho pale penye uke wako. Kwa kitu ninachozungumzia ndo kama hivyo, ukiona uke ukuwa mlaini afu umevimba kiasi, hapo utachanganyikana na ule uteute. Lakini hapo jua tayari mwanamke wangu kwa kutombwa ni tayari. Umeona? Kwa uso kwamba kusema yani kila sehemu ndio mwanamke ujue kwamba sijui nini, kwa sababu kuna wanaume wengine wanapenda kupalamia kusema mwanamke tayari sijui nini, mtu anakupalamia. Hapana, sio hivyo. Na kitu kingine ambacho kinatakiwa, mjue sehemu za kumshika mwanamke wako ambazo zinaweza zikampelekea paka hizo nyege ambazo zinampelekea kama hivyo kupata uteute ule, kupata kama hivyo uke wake kujaa, kuvimba, kufanya nini. Umeona? Kwao kama hivyo. Kingine cha tatu, huwa kama umepakwa mafuta. Yaani ule uke ulivyojaa unakuwa kama umepakwa mafuta. Yaani unakuwa umeng'aa vizuri, unakuwa na muonekano mzuri. Yaani ukiuona unatafikiri umepakwa mafuta. Na kama hata kama kikawaida
unakuta mwanamke wako ukimwandaa vizuri, hata ukishika ile sehemu ya kuma ukishikashika hivi mikononi, ukiangalia inakuwa kama ina mafuta fulani hivi, na sijajua yale mafuta sijui yanatoka wapi, lakini Mungu alivyoumba kile kitu na kinakuwa kama kina mafuta mafuta. Kwa hiyo yale mafuta mafuta, yani ndo yani ule uke unakuwa tayari, yani unakuonesha ile dalili ya kwamba hapa kweli mke wangu amfanya nini, amelizika. Sio kwamba unamtoa mwanamke mkavu bwana, unamtoa mwanamke mkavu unasema sijui labda hapa ameshalizika. Hapana, sio hivyo. Inatakiwa umwangalizie ni jinsi gani ambacho inatakiwa umlizishe, na ni jinsi gani ninavyotakiwa nimchezee mwanamke wangu akalizika, na ni jinsi gani natakiwa sehemu zake nimshike mwanamke wangu akafurahi, mwanamke wangu akalizika mpaka akamwaga. Kwa sababu wanawake huwa wengine tunamwaga pale pale, akutukuta mwanamke mwanaume amekuzidishia kuchezea, ukajikuta mwenyewe umemwaga, umelizika, umeona. Kwa hiyo hata kama mwanaume ulikuwa yani, kwa mfano hata kama yani sijui ulikueje, lakini kwa kumchezea huko mwanamke wako, hata kama halikuwa afiki kileleni, hajawahi fika kileleni, lakini kwa kumchezea huko, ukiziona hizo dalili, yani ujua mwanamke huyu amelizika, amelizika na uchezeaji wako, na unakuta ni yani hana furahi, analizika na kitu ulichokifanya, umeona. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, cha kwanza inatakiwa uwe uteute na utelezi, yani uteute wenye utelezi, sio majimaji vile, uteute wenye utelezi. Umeona, kwa ule uteute wenye utelezi unakuwa tayari, na inawezekana hata mwanaume unavyoingia, unavyomwingilia kwenye maungo yake, hata kuumia kunakuwa hapana, hamna. Na kingine cha pili nimesema, kama hivi unakuwa uke uliovimba kiasi, umeona, yani wimbo ule unanilii, uke unavimba ni kwa kiasi. Kwa ule ukivimba kwa kiasi, ndo ujue kwamba kusema mwanamke wangu hapa tayari, umeona. Na kingine kama nilivyozungumzia ya tatu, kwamba ndo kama hivyo mwanamke wako, unakuta kama hivi mwanamke, kwa mfano ana uke mdogo, afu ukamwingilia bila kumchezea, hiyo haiwezi kaa vizuri, na lazima umwachie maumivu, umeona. Na ndio maana wanaume wengi wanapenda uke mnene uliotuna, umeona. Ndio kama hivyo nilivyosema ya tatu, ule uke unakuwa na muonekano mzuri kama vile umepakwa mafuta, umeona. Kwa hiyo vile unavyoonekana kama vile ulivyopakwa mafuta, kwa hiyo yani sijajua yale mafuta yanatokaga wapi, lakini unakuta uke mzuri umeng'aa, yani kama vile umepakwa mafuta. Na jambo lingine ule ambalo ndo jambo la nne, mwanamke unakuta inamletea ile hamu ya muwasho. Ukisha mchezea unakuta ule muda mwanamke unakuta anachukua tu mkono, anaanza kuingiza, yani unakuta anachukua kwa speed, kwa nguvu, kusema ajishike sehemu zake zile za siri, au unaweza akakushika mwenyewe akakuvuta, au anaweza akashika hata shuka, au akashika godoro unakuta anang'ang'ana nalo. Yani pale inakuwa ni tayari kwa ajili ya kuingiza huo ume wake kwake. Kwa huo ume wako ukishamuingiza pale, na unakuta kati unaingiza, unakuta mwanamke yani ametulia, ya unakuta anajisikilizia utamu. Maana ule utamu ambao unakuwa pale, tayari unakuwa umeshamchezea na nyege zake zimeshasimama. Na kingine ambacho nasemea, kwa mfano kama hivyo, ukishamchezea vipo vile nazungumzia kwamba kusema kushika kule sehemu zake za siri, anaweza kukuvuta hata wewe ili kusema ajishike zile sehemu zake za siri, ule kujisikizia ule utamu, umeona. Kwa au mwingine anaweza kukuambia kwamba saizi nomba ingiza, nomba nitombe. Na pindi unavomtomba ule utamu unaokuwa pale, unavomsugua, kadri unavomsugua ile kuma yake, utamu unakuwa ni utamu mmoja, mtamu hatari. Yaani hata mwanaume akitokea amemwaga, yeye mwenyewe mpaka unajisikia ni kama najisikia vibaya, yani unajisikia vibaya kutokana, yani kusema mwanaume yani anakuwa kama vile amekuonea vile. Lakini sasa kuna nyingine, kama umeshamzoea mume wako, unaweza unakuta mwanaume mjakutana, labda mna siku mbili mjakutana, na bado na yeye mwanamke, goli la kwanza unang'ang'ania ufunge wewe mwenyewe ndio la kwako. Hapana, sio hivyo. Mwachie mwanaume, ukitaka kuenjoy, mwachie mwanaume apige la kwake amalize. Mtakapoingia mzunguko wa pili, ule ndo unakuwa mtamu, kwa sababu goli lake mwanaume linakuwa mbali. Kwa hiyo pale utaenjoy, mangi mwanaume anavyoingiza, anavyoanza kukusugua, utamu unaousikia pale sio anchie.
ni utamu mmoja hatari bana. Maana hata kimalize unakuta yani wewe mwenyewe unatamani aenda kusoma sijui nifanyeje, sijui niingize mkono, sijui nifanyeje. Yani hata pale kwa mfano mwanaume alivyomchezea anaweza kujaribu labda kuingiza kidole. Unamwona kabisa mwanamke wako unakuta kile kidole anabana na mapaja. Yani anaona kabisa ni kwamba ni kitu ambacho ni kidogo hakimridhishi kilivyoingia sehemu zake zile za siri. Kondo kama hivyo kumwandama na kujua kwamba uke utayari au haupo tayari. Sababu kuna wanaume baadhi wanapenda kupalamia wanawake. Unakuta mwanamke bado hajatoa hata ule uteute. Bado yani hujamchezea, yani hujafanya nini? Yani unampalamia tu kama kuku hivi, umeona? Lakini nayo ile ni nzuri, ipo sawa. Kwa sababu wanasemaga hivi, unakuta mwanaume penzi lile ambalo utampa wakati ule wakati amekutamani au raha, anaweza kukufuma mwanaume wako na deki. Kwa sababu na maungu yale ya kudeki, unakuta umefunga ni kanga moja umeinama, mwanaume anakuta amekuja tu nyuma. Sasa ile ukimnyima na kuwa kama vile umempunguzia kitu, lakini ukimpa tu pale pale bila hata kubuguzana, ni tendo ambalo hata kuja kulisahau. Na utamu anaoupata pale mwanaume, yani sijui tu, yani kuna utamu anaoupata mpaka mimi naona mwanaume wangu hiyo tukio tunaandana, unakuta labda amelizika kweli, lakini pale unakuta mwanaume ameka kama umona. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinatakiwa ukijue jinsi ya kumweka mke wako, ili ujue na ile kuma kwamba imeandaliwa vizuri na naye anajisikia vizuri, na ujue ile kuma hii kusema ipo tayari kwa ajili ya kutombwa. So tunatomba tu, mnatomba tu ovyo ovyo kuma ambazo bado. Kwa kitu ambacho kinatakiwa ni kujua ni nini ambacho kinatakiwa. Muandae mke wako vizuri, na ukimtombo mtombe vizuri, umeona? Kwa kitu ambacho kinatakiwa ndo kama hivyo, ujue jinsi ya kumwandaa na ujue kuma iliyo tayari. Umeona? Asanteni.